Karibu katika chaneli yako pendwa ya Demon TV. Leo tutakwenda kuzifahamu dalili kuu tano za kuchokana au kufifia kwa mahusiano. Siku zote mahusiano na mapenzi huzidi kufifia kwa watu waliopendana kwa sababu ya kukaa katika mahusiano yaliyo na changamoto nyingi sana. Hivyo wanandoa wengi hujikuta katika mahusiano ambayo yana changamoto nyingi, hasa za kupungua kwa mapenzi kutoka kwa waume zao au wake zao. Jambo hili katika jamii ni changamoto kubwa sana ambayo inawasumbua wengi walio katika ndoa pamoja na mahusiano. Zifuatazo ni dalili kuu tano za kuchokana au kufifia kwa mahusiano au mapenzi. Pia tambua, dalili hizi hazijagusia upande mmoja tu, zinawahusu wote, yani namaanisha mwanamke na mwanaume. Dalili ya kwanza ya kufifia kwa mahusiano au kuchokana ni ubize uliokithiri na sababu zisizo na msingi. Tunaelewa kabisa ya kwamba katika dunia hii hamna mtu ambaye yuko bize na mtu fulani, lakini mnapokuwa katika mahusiano lazima mfumo utabadilika na kuipa nafasi kubwa nguvu ya mahusiano na mapenzi itawale. Hivyo basi, ukiona mpenzi wako anaonyesha hali ya kubanwa sana na majukumu na kutoa sababu ambazo hazina msingi, hasa unapohitaji kuwa naye karibu na kuonyesha mapenzi yako kwake, kuonyesha kutokujali pindi unapopata dharura na kuhitaji kuwa karibu naye, hivyo atakupa sababu ambazo zinajirudiarudia mara kwa mara, hasa mpenzi, niko busy na kazi, au nimetingwa, au nipe nafasi kidogo, nina kitu fulani ninafanya. Ukiona anakueleza sababu nyingi wakati unamhitaji, basi utambue ya kwamba hii ni dalili moja ya kuchokana na kufifia kwa mahusiano pamoja na mapenzi. Hivyo kama ndiyo unaanza mahusiano, ni vizuri ukajengua, kwa sababu utapoteza muda wako mwingi pasipo mafanikio yoyote. Dalili ya pili ya kuchokana au kufifia kwa mahusiano pamoja na mapenzi ni kutoonyesha mrejesho wa aina yoyote pindi labda ukimpigia simu au kituma SMS anaonyesha kutorudisha kwa wakati, au muda mwingine anaweza asijibu kabisa au kukaa kimya kwa muda mrefu. Hii ni moja ya dalili ya kuchokana au kufifia kwa mahusiano pamoja na mapenzi, kwa sababu kikawaida kwa mtu anayekupenda ni lazima ataonyesha mapenzi ya dhati kwako kwa kurudishia mirejesho ya vitu mbalimbali pindi unapomtafuta kwa njia ya SMS au kwa kupiga simu. Ataonyesha kujali kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anakuwa anaamini ya kuwa asipojibu SMS zako au kujibu simu yako, anakuwa na wasiwasi ya kuwa mahusiano yataishia njiani. Hivyo woga huu unasaidia sana kulinda mahusiano na kutoruhusu sababu ndogo ambayo inaweza ikapelekea mahusiano kuvunjika au kuonyesha ya kuwa umemchoka mpenzi wako. Na endapo dalili hii itaonekana, ni vizuri kama ndo unaanza mahusiano basi yakavunjika, mtafuta anayestahili, kwani unaweza ukajikuta unapoteza muda wako ambao ungekuwa ni rahisi kweli kweli kufanya mambo mengine. Dalili ya tatu ya kuchokana au kufifia kwa mapenzi na mahusiano ni pale pindi ambapo mpenzi wako anakataa kabisa kuonana na wewe kimapenzi. Hivyo basi, unakuta ukitaka uonane naye kimapenzi atatoa sababu nyingi zisizo na maana kubwa, au huenda alivyokutana nawe kwa mara ya kwanza kimapenzi, basi kuna mambo ambayo aliona hayako sawa, kwa maana kwa wakati mwingine hukataa katakata kuonana nawe kimapenzi. Inaweza kuwa ni kutoridhishana katika mapenzi au kuingia kwa dharau katika mapenzi, kwani wamekuwa wapo watu ambao wamekuwa wakiwadharau sana wapenzi wao na kuwaona kama ni vivuli kwa sababu ya kutoridhishana kimapenzi. Hivyo ukiona mpenzi wako anakataa kabisa kuonana na wewe kimapenzi na akakupa sababu ambazo si za msingi, basi utambue hii ni moja ya hali ya kuchokana na kufifia kwa mahusiano pamoja na mapenzi.
Ingawa kumbuka kwamba mwanamke anaweza akakataa kukutana kimapenzi kwa sababu ya siku za hatari, lakini ukiona anakupa sababu siku zote kwamba niko kwenye hatari au labda ninaumwa au niko busy, na ikawa si mara moja tu anapotoa sababu hizi, basi utambue ya kwamba hii ni moja ya dalili kuchokana au kufifia kwa mapenzi pamoja na mahusiano. Hivyo kuna hatari kubwa sana ya kuvunjika kwa mahusiano haya. Dalili ya nne ya kuchokana au kufifia kwa mahusiano na mapenzi ni mpenzi wako kuhamisha umakini kwako na kuwa busy na watu wengine. Ukiona mpenzi wako anazingatia sana upande mwingine kuliko wewe ambaye unaamini uko naye katika mahusiano, basi utambue ya kwamba amekuchoka na mapenzi yamekwisha fifia, kwa sababu mtu kikawaida akiwa katika mahusiano ni lazima aonyeshe ubize na mahusiano yake, kuonyesha ubize wa kujali kwa kupalilia pendo lisipotee. Na ukiona amehamisha umakini ule wa mwanzo ambao alikuwa nao kwako na kuwa bize na watu wengine, huenda amepata mtu mwingine kwa pembeni ambaye anatimiza haja zake au anaonyesha kumjali sana kuliko akiwa na wewe katika mahusiano. Ndio maana ni muhimu kuchunguzana na kuonyesha wivu kwa mtu umpendaye, kwani kupenda si dhambi. Dhambi inakuja katika kudanganyana kwenye mahusiano na kuonyesha dalili za kuchepuka. Ili ya tano ya kuchokana au kufifia kwa mapenzi na mahusiano ni kupunguza kujaliana katika msaada wa kifedha au sapoti ya ndoto za kila mmoja. Jaliana katika msaada wa kifedha hapa hutegemea na hali ya mtu na kipato anachokipata. Na hii haimaanishi basi ukiona mpenzi wako labda hakusapoti kwa upande wa kifedha, basi ukachukulia moja kwa moja hakupendi. Ni lazima uangalie na hali ya mpenzi wako, na kama ni kipato kidogo, basi si vizuri sana kumtinga katika msaada wa kifedha. Lakini ukiona mpenzi wako ana uwezo na vitu ambavyo labda unahitaji ni vitu vichache ambavyo si vya gharama kubwa, naye anaweza kuvimudu, basi kama ni mtu mwenye uwezo na ukaona hakupi sapoti yoyote, basi utambue ni moja ya dalili ya kukuchoka au kufifia kwa mahusiano yenu pamoja na mapenzi. Kwani tunatambua kabisa ili kila mmoja atimize ndoto zake, ni lazima onyesha kujali ndoto za kila mmoja kwa kusapoti kwa msaada wa kifedha, au wakati mwingine kuonyesha nia na lengo moja kuitimiza ndoto fulani. Endapo hamtakuwa pamoja kwa kusapotiana katika ndoto zenu kwenye mahusiano, hapo ni sawasawa na kuchanganya kande pamoja na mchele, kwani kila mmoja ataonyesha kutojali ndoto ya mwenzie. Na haimaanishi kuwa ukiwa katika mahusiano au mapenzi ndo uachane kabisa na ndoto zako na kuwa busy tu na mahusiano. Hapana, ni vizuri ukakutana na mtu ambaye lengo lake ni moja na ni sawa na wewe, na pia anaonyesha nia ya kujali na kuthamini kile kitu ambacho unakifanya. Lakini ukiona basi mpenzi wako hakusapoti katika mipango ya maendeleo, basi ni vyema kama ndio unaanza mahusiano ukajiengua mapema, kwani utakuwa ukipoteza muda wako kujiaminisha kwamba ipo siku ndoto zako zitatimia, lakini hauonyeshwi sapoti. Na hapa upande wa sapoti zinahusu pande zote mbili. Pale ambapo unaona mpenzi wako anatia juhudi katika kutimiza ndoto zake zenye kulenga kuikwamua familia au kujikwamua kimaisha, ni vizuri kusapotiana. Inaweza ikawa ni upande wa mwanamke ana uwezo, basi ni vizuri kumsapoti mtu ambaye umempenda, na si kwa sababu mwanaume ni kichwa. Hivyo basi hata kama ni upande wa mwanamke una uwezo, ukaonyesha kuto sapoti ndoto za mtu ambaye anampenda. Na ili mahusiano yawe bora, ni vizuri wote wawili wakawa ni watafutaji na wapambanaji na kusapotiana katika ndoto za kila mmoja ili kutimiza malengo. Na lengo
liwe ni moja tu. Asante kwa kuwa nami katika makala hii ya mahusiano na ndoa. Lakini pia tuwashukuru sana kwa sapoti yenu mnayoonyesha kwetu kwa kufuatilia vipindi mbalimbali hapa Dimen TV. Naomba tukwambie kwamba sisi kama timu ya Dimen TV tutazidi kuongeza ufanisi wa kazi siku hadi siku, lakini pia kusapoti hata watu wengine wenye ndoto zao za kufika mbali. Hivyo tunakuomba usichoke kutufuatilia, kwani wewe ni wa thamani sana kwetu. Bila wewe tunaamini ya kwamba hamna Dimen TV, na tuseme asante sana. Usisahau pia kulike na kucomment, pia share.